Barik. Ayah DJ. Nairobi mambo, mukongangari kinoma, tusalimiane na mkono namna hii. Mimi nataka niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, leo tarehe tano, yule mtu anaitwa Chebukati amepatia Raila Odinga cheti rasmi cha kupigania urais wa kitaifa. Na mimi nataka kuambia William Ruto, kuanzia leo tutafinya kukufinya. Tumeelewana hapo? Kuanzia leo tutamfinya kumfinya. Hajasikia? Tutamfinya. Jambo lengine, nina hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tarehe tisa mwezi wa nane ikifika saa tano usiku, rais wa tano wa Kenya atakuwa Raila Amolo. Jambo la tatu na la mwisho, unajua baba anaamini mimi ni kijana yake, na mimi mtu akiniletea ngori naleta ngori, ukileta diambo naleta diambo, ukipiga meza napiga meza, si namna hiyo? Nawauliza hapa, muko na vyeti vya mashamba nyinyi? Muna vyeti vya mashamba? Nataka niwaambie, baada ya tarehe kumi nitarudi hapa kuhakikisha kwamba Mkenya yoyote anapoishi kokote anastahili kuwa na cheti cha shamba katika taifa lake. La mwisho na la mwisho kabisa, wale watu ambaye waliiba mashamba ya umma wakatajirisha matumbo yao, waambiwe kwamba tarehe kumi chuma chao kimotoni. Mungu awabariki. Haya, Langata we. Sasa naye fata ni gavana wa Kitui.